Arena Lembe Ruku mwaka wa 1946 ubatizo. Marehemu alibatizwa kama kwa maji mengi mwaka wa 1987 tarehe 28 mwezi wa 6 1987 na Reverend Elkana Salamba akiwa mshirika wa Islipieni Nairobi. Alipokuja nyumbani mwaka wa 2003 alijiunga na BLPG katika tarehe 6 Januari 2019 akijiunga na kanisa la Mionje PG na akawa mweka hazina wa kikundi cha Jericho ushirika. Masomo: alisoma katika shule ya Elkongo na baadaye shule ya Ngombe hadi darasa la 8 na hakuendelea kwa sababu ya karo. Kazi: alikuwa anafanya kazi ya engineering ama welding katika lugha ya Kimombo na kampuni hizi New Mechanical System Nairobi 1974-1980, Excel Steel Camp General 1983-1986, Uneji Marshall Fuller Engineering Limited 1998-2003. Alirudi nyumbani kwake 2021 na akafungua workshop yake alipohudumu hadi kifo chake. Ndoa na familia: alioa mwaka wa 1975 msichana Jennifer Omena kutoka Kisakami kwa boma la mzee Willis Ongwani na mama Nora Anzemo. Walipojaliwa kupata watoto saba, marehemu Edward Metrin na naye msichana Metrin akoa Henry Osiwa Josephat Omngala, marehemu Idri Vasilaba Selina Anindo Samuel Munala na wajukuu 9 na vitukuu wawili. Ugonjwa: amekuwa mgonjwa wa muda kuanzia mwaka wa 2022 akapelekwa hospitalini ya Coptic. Alipatikana na ugonjwa wa hernia akapasuliwa. Baadaye ugonjwa ulizidi akapelekwa Mbale Hospital kwa matibabu zaidi. Baadaye akarejeshwa Coptic mara kadhaa bila kupata nafuu. Akarudishwa nyumbani baada ya miaka 2 akaaga duniani. Mungu aiweke roho yake mahali pema. Shupavu Moses Indiri kwa ile usaidizi ambao alituandalia siku hiyo, na pia narudi katika FCL Welfare Association na warudishia shukrani kwa ile kazi njema ambayo mmefanya kuanzia hapa nyumbani hadi kule Nairobi. Narudi kwa familia pia na warudishia shukrani kwa kusimama na hii familia ya mzee Justus, na tumefanya kazi nani kwa wema na ile nguvu ambayo mmetia hapa. Nashukuru pia kwa majirani ambao mmezidisha wema wenu kwa kukaribisha wageni wetu, kwa pia kuleta amani katika hili boma, na pia na wageni pia nanyi asante sana, na kanisa zaidi kwa maombi ambayo mmetuendekea siku ya leo. Tunazidi kuwashukuru, mzidi kufanya hivyo katika kila boma ambalo mnaenda kutembelea. Mungu atubariki sisi sote, na tunakabili hii familia katika maombi na katika kila shughuli ambayo tunaifanya. Asanteni sana, karibu nyumbani. Asante.